Aló, Ilia. Ni sisi. Tuko na complain kidogo. Nasema Matiang'i shida yake ni nini? Mbona anatufuatafuata? Si chusi si amenini amefunga hii makampuni yetu hii ya investment ya kama sport pesa. Na si ni yeye tena alitu nini alitukasa kwa ile siku ya shule mpaka hata tu nini hakuna kitu ile faulu kwa hiyo shule. Ni sita yake ni nini maene ama nini anataka ni maisha yetu ama ni roho? Wamesema wameongeza, hebu angalia kwa hii marating yenye imepakishwa hii yenye hai kufungwa sijui ni kwa nini hata fungwa hata hiyo fetika kwa nini hapo, angalia na usteka hata 1000 uone, weke akichwa Liverpool uone. Otia 1.20 yani pesa yako itakatwa yenye utapata tu ni 800 out of 1000 yenye ulikuwa umeweka. Kwa hivyo hii ni kitu yenye unaweka na unachua ni loss direct. Ni nini nasumbua? Hebu fanya hivi, nyipu wewe na nini mtosi yako wewe William, iteni kama ni hiyo, kama pas munaona hivyo ndio serikali mnataka. Ambia basi tukutane na Matiang'i Uhuru Park, tuanze kuanalyze magame pamoja. Tuanalyze magame pamoja basi na tuna stick pamoja. Uliza ma CS wote, hata kama muko na group ya WhatsApp kwa nini, hebu tuma emoji ile ya mtu ya kulia hivi, alafu wake comment waulize kama wanachua team inaitwa AS Talgamar for example. Ama hata kwenye spor ama hata Sparta Rotterdam, mwaulize kama wanachuana na hiyo matim. Si unachua tunaumia, mbona toeni hiyo matuende base? Mbona mnataka, mnasema ati mnataka tufanye kazi wapi? Hakuna kazi mmetupea kama serikali, hiyo si ndio imetuleta Nairobi, tunafanya investment na hakuna kazi. Si nyinyi hata ni employees yetu, sisi ndio tumewaandika. Tumekasirika. Wewe fanya tu vile utafanya. In fact, kwa hiyo group ya WhatsApp yenye huko left hata ndio wakikuad tena na wakuulize why are you lefting, naambia admin, kama admin ni presta mwenyewe, mwambie iko sita. Sasa kama unakata 20% kwa pesa yote yenye uliweka, si mungakata kwa profit yenye mtu amefanya, na si ati tunakata. Usinipigie mpaka ile siku mtaamue wa maneno mati ibirwa mami gine ke mwa ginye Simon Matiang'i saa hii pa ofisi yako. Sawa fire. Welcome members of the press. Leo tumeita hii mkutano ya watu ya taarifa, ndio tuongelee mambo ya gambling. Sisi hii ni kikundi inaitwa Investors Association of Kenya. Na sisi ndio I am the Secretary General. Here are other members of the association from different counties of Kenya. Like this one comes from Meru, this one comes from Kisumu, this one ya Abuano. Mombasa. From Mombasa and also from Bomet. I think it is the wife who comes from Bomet. Sasa ile kitu tuko na shida naye ni 20% yenye ime introduciwa inaitwa withholding tax kwa mambo ya gambling. Saa hii kutoka ile hii makampuni ya gambling ifungwe, hii ya betting, hii masport pesa na ingine ikafungwa, kuna ile ilipakishwa. Sisi kama association tumepokea complaints kutoka kwa members, investors yetu all over the country. They are saying hiyo 20% ni ya kukandamiza watu. And I want to give you example. Saa hii sisi investors, kwanza wakati ligi inaanza, hii Premier League na hizi zingine, huwa tunachukua timu ngapi, mbili ama tatu, kama Man City, Liverpool. Alafu labda unaenda in Italy unachukua kama Juventus, unaenda Real Madrid Spain, hiyo team kidogo ya odds kidogo inakupatia kama two odds. Sai kwa hii withholding tax wameleta,
ukiwekelea 1000 shillings kwa game kama Liverpool kichwa, uweke 1000 shillings kwa odd ya 1.20, hata pesa yenye utakula itakuwa chini ya 1000. In fact, ile pesa yenye utapokea after game kuisha na umeshinda ni 960, less than the 1000 ulikuwa umestake. So ni kama umechukua pesa yako na kupelekea 60 shillings nini kwa serikali. Si hiyo ni uchuma? Hiyo ni uchuma. And you know my problem, my problem as the Secretary General has been, kwa nini tunaambiwa hii uchuma yote tunawekelewa kama investors ati ndio iweze kufanya sisi vijana tuache mambo ya nini ya kuinvest kwa hii makampuni? Munataka tuache, iko kasi mahali gani mumetupatia? Ati inasemekana vijana wamekuwa lazy. Iko ama ati atufanye kasi? Iko kasi mimi ama wewe? Siwe uko na certificate ya shule? Yes. Siwe uko na ya shule? Siwe uko na degree ya shule? Iko kasi yenye tumewekewa ati kwa ministry fulani ama kwa parastatal fulani, ati mimi nimeandikwa ni kwa secretary nikakosa kufika office the following morning because I was analyzing the mega jackpot? Hakuna kasi. Hakuna kasi? So what do you want us to do? The people who are saying this are seeking employment from us. Are they not the people we are electing? Sisi tunachagua, sio ni kasi wanatuomba. Yes. Si, they are employed. Yes. Are we not their employers? Yeah. Sisi hatuna hiyo makasi. Yes. Ama kama ni kusema basi munataka kutukandamiza namna hiyo, mufunge na mutupatie makasi. We will line up from wherever. There is a line that will be coming from the other side of Isiolo heading to Nairobi. The other side of Kenya from Siaya downwards to even Bungoma. The other side from Eldoret and Bomet and Transmara, this other side of Mombasa. Ikutanie Nairobi, mutupe kasi na mutuanzishie na salary ya 100,000. Because that is what we get from investment. Iyo munatuambia ati iko kasi gani mumetupatia? Siyo ni uchuma? Kuna kasi. Ama namna gani? Yes. Kama hata wangetaka, kwa sababu sisi hatukatai kulipa tax kama investors. Hatukatai. Ile kitu tunasema, hii 20% yenye munataka kutuwekea. Munge calculate plus ile initial stake yenye mtu alikuwa ameweka. Kama mimi nimeinvest 200 na nimeshinda nikashinda 100, tuseme 200 ingine juu yote imekuwa 400, at least toeni hiyo 20% kwa ile 200 yenye nilishinda kwa ile profit. Yes. Sasa unajua serikali za hii mumekuwa walagai. Yes. Ni kama mtu anakuambia wewe uko na ng'ombe. Yes. Lakini anataka wakati unakamua ate masiwa ikue nini? Mkuwe munagawa unampelekea. Usipokamua lita 3 kama venye unakamuanga, anakuja hata kukata matiti ya ng'ombe na kuchukua. Yes. Sio ni ulagai? Uchum. Ama kama uko na ng'ombe ndume na anataka nyama in 2 years. Akiona hiyo ng'ombe inachelewa kidogo, anakuja hata kutoa hii nini? Hii mawe ya tochi. Yes. Hii hapa chini kwa ndume. Yeah. Anakata ati because he wants to eat meat. Anataka kukula nyama. Sio ni ulagai? Sio ni kutumia kifua? Yes. Hatuwezi kubaliana. Mufanye kama munataka kutukata hii taxi 20%, mutukate kwa nini? Kwa profit. Yes. Si namna hiyo? Yes. Ama namna gani? Yes, akuja kwa uwanja tu analyze. Ama in exactly. Yes. My nini member from where, I don't know where you are coming from, sijai wana hii sura yako. Yes. Hile kitu me propose ni mzuri. Kama serikali basi munataka tugawe pesa ya betting, tukutana na CS kwa kiwanja, mahali kuna free wifi yenye tunatumianga. Tu analyze ma game pamoja. Na tukase pamoja kwa live score vile tunakasaga. Yes. Game ikiungua, ujue tumeungua. Because it is like we are in joint partnership. Yes. Mimi ninafanya na wewe unachukua mingi. Yes. So tukutane na ma CS, kina William na mudosi yako. Mutume ma CS yenu tukutane. Yes. Kwa uwanja. We analyze the games together. Na tu bet pamoja, na tukase pamoja. Because even the 20% na bana, they are even no questions. We are mad. I know they will send their people to beat us. Yes. Labda tutachapwa, lakini hiyo ndio maneno. Yes. Na lecture to. Kigengetie. Yeah.